Ninaitwa Pastor Lawrence Nyabenda, ni natumika hapa Kahama, Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya team ya Darius Live Media kutufikia hapa leo kanisani kwetu. Na tunashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Darius kwa ajili ya kupata maono na ufahamu pana kuifikia dunia nzima kwa ajili ya kulieneza neno la Mungu. Mungu akubariki sana popote ulipo na timu nzima unayofanya nayo kazi hapa Australia na sehemu zozote duniani. Mchana wa leo ningependa kuzungumza kwa ufupi tu siri zinazoleta mafanikio ya mwanadamu hapa duniani. Ziko nyingi, lakini moja wapo kabisa, Biblia inazungumza moyo wa kufanya kazi. Kwa nini? Kitabu cha Nehemia ukisoma pale sura 4 kushuka mpaka mistari ya 6, Biblia inazungumza watu wakaujenga ukuta wa Yerusalemu kwa sababu watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Kwa pamoja na upinzani waliokuwa nao, walifanikiwa kwa sababu ndani yao kulikuwa na driving force, kulikuwa na will power inayowasukuma kufanya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao, moyo wa kufanya kazi. Na Mungu amezitia baraka na mafanikio ya mwanadamu kwenye mikono yake na kwenye moyo, maamuzi ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaposema nitazibariki kazi za mikono yako, manake lazima mtu afike mahala achukue hatua ya kuyafanyia kazi maelekezo anayopewa, kama ni chuoni, kama ni shuleni, ama popote pale, ama kwenye jamii. Kwa hiyo moyo wa kufanya kazi ndio unaomwelekeza mtu kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye shauku ya vitu ambavyo vitamletea mafanikio. Na ukishakuwa na mawazo ndani ya moyo wako yaliyo mema, hiyo tayari ni rutuba, ni mbegu nzuri ambayo itakuletea mafanikio ya kifedha, ya kiafya, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kiutamaduni, kwenye kila nyanja ya maisha. Mtu anatakiwa kuwa na moyo wenye utayari wa kufanya kazi. Nikikutanisha hii, nikijaribu kuhusianisha na mahubiri yangu mchana wa leo, wakati nikizungumza na wana wa Mungu hapa kanisani, nimezungumza namna gani taifa limepambana na corona. Tumepambana kwa umoja wetu kwa sababu kiongozi mkuu wa nchi alitoa tamko, alitoa agizo, watu turudi makanisani kumlilia Mungu, lakini watu tuendelee kutumia dawa za asili za vyakula kama mchaichai, kama limau, kama tangawizi. Kwa tukalipokea kwa moyo, moyo ukalibeba, moyo ulipolibeba ukasukuma mikono kutafuta hivyo vitu, ndio maana tukajikuta tuko salama. Kwa moyo na mikono vinafanya kazi sambamba, wazo linaingia kwenye ubongo, linaushirikisha moyo. Moyo sasa ndicho kiwanda cha kuchakata mipango ulionayo, kuanzisha saluni, kuanzisha kijiwe cha kahawa, kuanzisha kijiwe cha kushona nguo za watu. Kwa hayo yote ni moyo, wazo linakuja. Mungu anasema na watu pia kupitia mawazo, kupitia ufahamu, kupitia ushauri wa watu. Kwa hiyo moyo wa mtu ukiwa umefunguka katika eneo fulani, huo ndio unaomletea mafanikio yake kwenye maisha yake.